Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Nina furaha kwamba hii leo tarehe 18 Julai mwaka 2024, siku ya Alhamisi, vijana wa Gen Z wameweza kufunza serikali ya Bwana Ruto lesson pamoja na maafisa wa polisi. Je, ni lesson gani hiyo, ladies and gentlemen? Mnamo siku ya Jumatano tarehe 17, serikali iliweza kukurupuka na kufikiri kwamba we as the Gen Z's, we don't know how we communicate. Sasa serikali ikaenda ikaunda notice fulani ambayo ilikuwa inawaita vijana wa Gen Z milioni 5 hii leo waende upande wa Uhuru Park, waende wakusanyane pale, kisha wakishafika milioni 5 waanze kuandamana kwenda State House kwenda kumngoa William Samui Arap Ruto mamlakani. Let me tell you, ladies and gentlemen, our parents, let me tell you, and the Gen Z's, let me tell you, someone is trying to set the Gen Z's on fire, and someone is trying his or her best to hijack the Gen Z's for his or her personal benefits. For God's sake, why should someone go to the cyber, go to his computer or her computer, aweze kuunda poster ambayo inasema iti kwamba siku ya Alhamisi vijana wote mnahitajika upande wa Uhuru Garden, kipindi ambapo we as the Gen Z's hatukukua tumepanga kwamba leo Alhamisi ni maandamano? Because vijana wa Gen Z wanajua siku ambazo wana communicate. Don't ask me how they communicate, but they know how they communicate. Hii leo hawakukua wamepanga ni maandamano. So, someone either from the government or someone who has intentions to hijack or set the Gen Z's on fire tried his mediocrity on Wednesday. Akaenda, akaunda kitu kama hicho ambacho unaonda hapo. Akasema kwamba occupy Uhuru Park. 5 million Gen Z's assemble at Uhuru Park. Number 1, camping gear. Number 2, food and water supplies. Number 3, warm clothing and blankets. Number 4, personal hygiene items. Number 5, first aid kits. They are still killing us. It is clear that we must take our stand to be next to the next level. We are calling on Gen Z's, all the Gen Z's from the outskirts of Nairobi to join us at Uhuru Park until we reach 5 million strong. Then we shall mandatory march to the State House. Kama hizi habari zingekuwa za ukweli, mimi peke yangu ningewaeleza siku ya Jumatano ile mipango ambayo Gen Z wako nayo. But huu uliona nikieleza kweli? I kept quiet because I knew it is fake. So, huyu akasema hivi, eti kwamba vijana wote kuja pamoja, tulale upande wa Uhuru Park, beba blanketi, beba first aid kits, tuende tulale pale mpaka tufike 5 million. Tukishafika 5 million, tuende State House kumlazimisha William Ruto aondoke mamlakani. Wanafikiri sisi ni wajinga tukurupuke tuende upande wa Uhuru Park alafu tuende State House tuende kumongoa William Ruto mamlakani? First of all, tumegundua kwamba ni hili, tukimlazimisha William Ruto aondoke mamlakani wala aweze kuresign, automatically mtu mwenye atachukua mamlaka ni deputy president.
Na hivyo basi tutakuwa tumefanya kazi ya bure because tulikuwa tunataka the entire government iende nyumbani. True or false? I'm not lying. Tulikuwa tunataka serikali yote iende nyumbani, tuchague viongozi wapya ama upya. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Meaning there is someone outside there who is trying his best or her best to hijack the Gen Z's movement. Now, at Wednesday usiku, vijana wa Gen Z wakaja hiyo post ambayo ilikuwa imeundwa, wakaandika fake news. Sio sisi tumeweza kuandika hiyo kitu. Alafu wakaja tena wakaandika wadau, this is fake, don't fall for it. In trap, kesho msikuje. Vijana hao wakaambiana vizuri kwamba kesho Alhamisi tarehe 18 musitokeleze. Hichi kitu ni cha uongo. Unanielewa? Kwa sababu kipindi ambapo tunataka maybe kumerge kwenda State House, tungekuwa na strategy. Kama ile siku ambayo tulipoweza kuingia Ikulu, niliweza kuelezea strategy jinsi ambavyo vijana hao wamesema hivi: if by accidentally they pass the finance bill, there are four ways to enter into parliament. Nikawaeleza. Lakini mulisikia mimi nikiwaeleza Wednesday. Meaning hichi kitu kilikuwa cha uongo. Someone is trying to set the Gen Z's on fire. Wanafikiri hatu kuona jinsi ambavyo ndugu zetu waliweza kuuawa nje ya parliament. So wanataka tuende tukuje pamoja and then tuelekee State House tuuawe. Inaonekana kwamba kuna watu ambao wanafurahia tukiuawa, si ndio? Si ndio? Now, serikali ilipoweza kusikia kwamba vijana wa Gen Z wataelekea upande wa Uhuru Park kwenda kukaa pale, kukambu pale mpaka wafike 5 million kisha waweze kuandamana kuelekea State House. Now, William Ruto, acting Inspector General Douglas Kanja, wakaweza kuwatuma maelfu ya maafisa wa polisi kuelekea upande wa Uhuru Garden. Mtu yeyote wataweza kupata kijana wa Gen Z akiwa pale, wamfiatulie risasi, wampige tear gas, wamcharaze. Do you know what? We as the Gen Z's, we know how we communicate. Don't take us for fools. Don't take us for granted. There is no Gen Z, even one, mwenye aliweza kuonekana upande wa Uhuru Garden. So, maafisa wa polisi ambao waliweza kutuma na serikali pale, wakapigwa kijibaridi, I'm told, upande wa Uhuru Garden. And someone who is around in Nairobi can tell us, can confirm this. Upande wa Uhuru Garden, mvua inanyesha. Baridi iko pale ya kipupwe. Na wale maafisa wa polisi ambao waliweza kutuma pale waende wachunge vijana wa Gen Z wasielekee pale, wakanyeshewa. Wamepigwa na kijibaridi. Because jinsi ambavyo unaona hapo, tuliweza kuambiwa vizuri kwamba anti-riot police officers stand guard at Uhuru Parks Gate A in case protesters show up as anticipated. Mwingine akasema hivi: mulidanganya polisi mtakuwa Uhuru Park leo ndo wapigwe na baridi na wanyeshewe, si ndio? You guys are not good people. We as the Gen Z's hatukukuwa tumepanga mambo kama hayo. And in fact, sisi tuko na umoja wetu. Tukisungumza, hicho kitu kinakuwa. Tusiposungumza, hicho mambo ama hayo mambo yao ambayo wanataka kupanga, shauri yao, waendelee kujipangia. We have our strategy. And in fact, mambo ambayo tumeweza kuyaleta ni mengi. Yes, maandamano ya vijana wa Gen Z by day tunafaa kupewa heshima. Tumeleta mengi. Finance bill iliwekwa nje. Cabinet secretaries waliweza kufanya nini? Waliweza kufutwa kazi. Ukiweza kuangalia State House budget, Raila, Uhuru, Kalonzo budgets were cut to reduce the misuse and the wastage of Kenyan resources. Hayo ni mambo mengi ambayo tumeweza kufanya. So Kenyan
politicians who want to hijack the Gen Zs, don't take us for granted. Don't think that you can wake up and come up with a strategy. It's us on Twitter. Una Twitter kama nani? You wanted to set us on fire tuweze kuwawa? Ama, mulikuwa mnataka tuweze kuelekea State House. Ndio, tumutoa William Ruto mamlakani. Nani achukue? Gachagua? Gachagua is the same as William Ruto. Because hiyo ni serikali ya Kenya kwanza. And hapo William Ruto na Gachagua wataenda nyumbani, hatuna IEBC ya kuweza kukonduct uchaguzi. So tutakuwa tumefanya zero work. What is your take, ladies and gentlemen? Jinsi ambavyo wanataka kuhijack vijana wa Gen Z.